Sitaki kuongea sana. Anataka kufuata maneno yaliyosemwa na governor. Yule kijana wetu wa Kitale, mimi nitatafuta yeye pole pole kama mzee. Na nisikiza, na tutakaa na yeye na tutasikizana. Because yeye pia might be in the future huko mbele, sio sasa. Eh? Anaweza kuwa fimbo yetu ya kwa mgongo huko nyuma. Siku hizo zijazo. Ninataka tukae na yeye pole pole, tumwambie njia ni hii, gate iko huku. Hii gate nyingine unakuja nayo ni ya nyuma ya kutoa mbuzi. Nje zikienda kwa shamba. So tutakaa na yeye pole pole tumuonyeshe njia. That is not a big worry. We have leaders. We have no vacuum of leadership in Western Kenya. And our leaders are doing very well. Wycliffe anafanya vizuri. Na Wycliffe aendelee hivyo. Mambo ya party, mimi ni mtu wa KANU. KANU inanipatia nini? Hakuna. Wewe kitu kikubwa, and I was in KANU because I was loyal kwa mzee Moi. Na nilipelekwa na mzee Moses Mudamba Mudavadi. Ndiye alifanya sisi tukapata watu wa trade union life membership ya party. Sasa saa ingine kama mzee, sasa nikitaka kutoka naona labda Moses Mudavadi marehemu ataniona ama Moyo ananiona. Hata saa ingine usiku nabeba tu kidole hivi. Nasikia hiyo. Kwa hiyo kitu kikubwa, the decision that would be made by our leader Wycliffe in this area of Western, sisi tutafuata. Kwa ajili yeye yuko mbele na kiongozi yake yuko pale, na anataka kuangalia nyuma na kumuona. That is how they can be strong in the government, and we will support you. I've said this. Party hapana, sisi hapana taka. Party saa ingine ni ngumu.